السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله ذي الرضا المرغوب. يعفو ويصفح ويكشف الكروب. يطعم ويسقي ويستر العيوب. يملي ويمهل ولعل العاصي يتوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي in uridu ila lislaha mastatactu wama tufiqi ila billah lyhi twakaltu wa ilaihi unib amabad baada ya kumhimidi mwenyezimgu wa subhanahu wataala na kumtakea wa rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu muhammad sallallahu alayhi wa, ala alihi wa sahbihi wa sallam tukiwa tunaendelea kueleza akhlaq za bwana mtumi muhammad sah alihi w lihi wasabihi wasalam miongoni mwa akhlaqi za bwana mtumi muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasalam ambaye kwamba ndiye mbora wa tabia ni kwamba mtumi sallallahu alayhi alhi wasalam alikuwa na tawadho alikuwa na sifa ya kunyenyekea mtume salallah lh wasalam alikuwa na uwezo wa kuishi maisha ya wafalme alikuwa na uwezo ya kuishi maisha ya matajiri alikuwa ana uwezo kuishi maisha ya watu waliomiliki dunia mtume salalah alhi wasalama yote hayo yalikuwa yawezekana kwake lakini mtumi sallah lh wasalam alikuwa na tawadho hakutaka kujionyesha yeye mwenyewe mtumi salah alaihi wasalam anatuambia man tawadhaa rafaahu llah yule ambaye kwamba amba atakuwa na tawadho yule ambaye kwamba amba atakuwa na sifa hini ya tawadho rafaahu llah Mungu subhanahu wataala atamwinua Mungu subhanahu wataala atamnyanyua daraja kwa hivyo yeye mtumi slh wasalam tayari ashanyunyuliwa daraja tayari daraja yake iko juu tayari yeye anatambulika kwa hivyo mtumi salllah alih wasalam alikuwa na tawadho alikuwa na unyenyekevu alikuwa mtume mtumi s wasallam mpaka anavyotembea alikuwa na tawadho alikuwa hatembei na kujionesha alikuwa anatembea kama sifa ya wale ambao kwamba wako katika Qur'anul lkarim wa ibadur rahmani alladhina yamshuna al lardhi hauna wa idha khatabahumul jahiluna ljahiluna qalu salama wa ibadu rahman nawaja wa mwenyezmgu subhanahu wa ta'ala aladhina yamshuna ala al lardhi hauna ni wale ambao kwamba wanatembea ala al lardhi juu ya ardhi hauna kwa upole bila maringo bila majigambo wa idha khatabahumul jahiluna Kalu, na pindi wanapokhutubiwa na wajinga qalu salama ausema hawataki, salama hawataki fujo hawataki kusumbuliwa hawataki kudharauliwa hawataki maneno yoyote ya upuzi kwa hivyo mtumi sallallahu alihi wasallam alikuwa na tawadho katika kila mambo yake alikuwa na upole katika kila mambo yake alikuwa na utulivu kila mambo yake mtumi sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikethi masahaba wake kusi mtu akija asitambue ni nani hapa ni mtumi sallallahu alayhi wasallam ndipo masahaba wakao wanasema kuhusu mtumi alayhi wasallam wasalam fina ka ahadina mtumi sallallahu alayhi wasalam alikuwa akiketi na sisi utadhani ni mmoja wetu alikuwa hakuna kiti chake cha kujionyesha ya kwamba naam mimi ni mtumi wa mwenyezi Mungu subhanahu wataala kwa hivyo hakuna daraja yoyote wzokaepata duniani kama kwa wewe umetumwa na allah uwe ni mfalme uwe ni kiongozi uwe ni raisi uwe na cheo chochote huwezi kufikia cheo cha mtume wasallam ilikuwa ni haqi kwake aikewe throne aishi kwenye kasri aishi kwenye palas lakini mtume alayhi wasalam hakuwa hivyo mtume alayhi wasallam alikuwa na humility alikuwa na tawadhu hakutaka kujionyesha hakutaka kuonesha cheo chake kwa sababu yeye ni mtu mutawadhi na jambo kama hili utalisoma katika badhi ya mashehe zetu utalisoma katika badhi ya mashekhe waliotangulia alimam muhamad mitwali sharawi alikuwa akiketi karibu na mlango akiketi chini alipokuwa ni waziri wa auqaf katika nchi ya masu huyu muhamad mutawali shar waziri leo mawaziri wetu anatembea na moto ked huyu waziri anaketi chini ya mlango anasavu watu wake hali ya kuwa amekaa chini anawasikiliza watu wake hali ya kuwa amekaa chini akiulizwa ya shekh wafanya nini hivo asema la uridu an ajlisa ala kursi akhafu an yughayira nafsi sitaki kuketi katika kiti changu cha uwaziri naogopa ni kiketi pale itanibadilisha nafsi yangu naogopa kuketi katika kile kiti na hofia inaweza kuniletea kibri nikawa mimi ni mutakabir nikawa mimi najiona huyu huyu alimam muhamad mutawali sharawi alikwenda kutoa muhadhara katika moja ya miji katika nchi ya masri gari lake lilibebwa kwa namna watu walivyoathirika na mawaidha yake kwa namna watu ambao kwamba walivyokuwa wakimtukuza alimam muhamad mutawali sharawi walipofika walipokuwa wanaelekea baada ya muhadhara wanaelekea na safari yao wakasimama mahala kuna shekh Muhammad mwali sharai akasema nishukisheni nataka chooni akaingia choni shekh muhamad mtawali sharawi akachelewa kutoka mtoto wake akawa na wasiwasi alipofika pale amuona al Sheikh Muhammad mutawali shaarawi amevua kanzu lake majohojoho yake na makofia yake anasafisha choo anaondoa uchafu public public toilet na public toilet namna zilivyo uchafu ulojaa katika vyo vile namna zilivyokuwa chafu namna zilivyokuwa hana nidhamu kwa nini afanya vile ataka kuivunjavunja nafsi yake ataka kuivunjavunja vunja ya nafsi yake kwa yale ambayo kwamba amefanyiwa alipokuwa katika ule muhadhara kwa kutukuzwa kwa kupandishwa daraja kwa kuoneshwa ya kwamba wewe hakuna kama wewe na wamasiri wasema lau si mambo ya mungu hakuna atakaemfika huyo yashekh muhamad shaara lakini alikuwa ni huyu alikuwa ni mtu mtumtawadh alikuwa ni mtu anatambua ya kwamba ni lazima niwe na tawadhu haifai mimi niwe ni mtu ambaye kwamba ni mutakabir haifai mimi niwe ni mtu ambaye kwamba nina dharau hata kama nina cheo hata kama nina mali hata kama nina sulta hata kama nina jambo lolote ambalo kwamba lanieka juu ya watu sifai kuwa na kiburi inatakikaniwa mimi niwe na tawadhu niwe ni mtu ambaye kwamba ninanyenyekewa niwe ni mtu ambaye kwamba ninaangalia maslahi ya wenzangu niwe ni mtu ambaye kwamba nawasikitikia wenzangu kama alivyokuwa mtume salallahu alaihi wasallam si kama tulivo leo kiwa na pesa kidogo alioko chini yako unamkanyaga ukiwa na cheo kidogo unawaambia wenzako ya kwamba wewe si kama wao tena si kama wao vipi kwa sababu ya cheo chako cheo leo kiko kesho hakuna sababu ya pesa zako pesa leo ziko kesho hakuna kwa sababu ya influence yako leo influence iko kesho hakuna serikali tunavoziona zinavobadilika wewe kwa nini usiwe na tawadhu kwa nini usiwe ni mwenye kunyenyekea wa hivyo mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sifa ya tawadhu na tawadhuu yake pia ilionekana ndani ya nyumba yake mtume swsam kana fi mihnati ahlihi alipoulizwa nana aisha vipi alikuwa mtume w ndani ya nyumba nana aisha akasema kana fi mihnati ahlihi alikuwa ayuko katika kumsaidia watu wake wa nyumbani yeye hakujali ya kwamba ana rasulullah nitaosha vyombo ana rasulullahi nitafagia ana rasulullahi nitasaidia kazi za nyumbani ana rasulullahi nitamsaidia mke wangu nana sasa mimi na wewe nani anaefika cheo cha rasulullah ni nani anayechukua ufagio nane nyumba yake akafagia ni nani anaeendachoo choo ni akaosha choo ni nani anayemsaidia mke wake baada la ashai akaenda akamwoshea vyombo akamwambia mke wake leo nitapika mimi ni nani wewe wataka ukiingia nyumbani ana lkabiru faadhimuni mimi ndio bos of the house kwa hivyo ni muni lazima munitukuze mimi ndiye mkubwa wa nyumba kwa hivyo lazima munisikilize la kun fi mihnati ahlika kuwa katika kumsaidia watu wako wa nyumbani usiwe ni mwenye kujionesha onesha usiwe ni mwenye kujifahiri fakhiri la kun mutawadhi jirudishe chini usiwe ni mtu ambaye kwamba una majivuno mwenyezimgu subhanahu wataala tunaambia katika lquran lkarim wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fi lardhi maraha انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا ولا تصعر خدك للناس ولا أسوى watu واتو شنغو ياكو وذراو ولا تمشي في الارض مرحا واستمبئ ketika ارضي كوغوغي واستمبئ أرض كو برايد كو انك لن تخرق الارض aljibala ljibalatula wewe uwezi kuivunjavunja hini ardhi hata ukatembea najeuri ukabaunsa ardhi ko vile vile. aljibala ukajitembeza wewe na maringo uwezi kufikia jabali wusiwe na kibri usiwe na kujiona usiwe na majivuno mtumi sal wsaam asema la ydkhulu ljanata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri haingii peponi yule ambaye kwamba atakuwa hata na atom ya kibri sehemu ndogo tu ya kibri mtu kama huyu haingii peponi kwa hivo ikhwat imani w islam tufuateni mwongozo wa mtumi sal ws katika akhlaq tuwe na tawadhua kama alivokuwa nayo bwana mtume muhammad sal alayhi wasallam tusiwe na kibri kama alivokuwa hana bwana mtume muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ili tuweze kufata akhlaqi zake wssalamu alaikum wa, wa barakatuh